Nataka kuambia ya kwamba, Deputy President and the incoming fifth President of the Republic of Kenya. Hapa watu wamesema yes, yes na bottom up, yes na ASLA movement, yes na serikali yako, na serikali yenye tatupeleka mbele. The best thing with the incoming government of the ASLA movement ni ya kwamba inajali masilahi ya mwananchi wa kawaida. Na huyo mwananchi wa kawaida ni wewe na mimi, ASLA mwenyewe, kiamba hapa na wale wengine. Tunakuomba hapa tukitoka hapa, mtushike mkono, ndio tuotembea pamoja, mpaka tutengeneze hii serikali. Nasema kwamba Deputy President, ni wakati wa kuandikisha kura yako. Ikiwa wewe uko na bunduki na una risasi, haona maana. Enda utafute kwa uko na ID, jiandikishe, ndio ukue mmoja mwenye atavote kutengeneza hii serikali yenye inakuja.